vile watoto wenu wanakaa, hata marafiki zao ni wakila kabila, hata nyinyi marafiki zenu. Lakini wale wanakaa kule ndani, hawajui wengine sababu hata mawasiliano ni ngumu. Mawasiliano ikiwa nzuri, Kenya kila mahali, Mkenya ataweza kuingia na watu wote wataelewana na watajuana. Na ndivyo wakati tulikuwa tunaweka katiba mpya, tukaona sababu hata tukieleza watu tuwe na uhusiano, haitakuwa kama hakutakuwa na usawa. Kila binadamu apewe ile inamfaa. Na kwa hivyo tukaweka ile clause inaelezea kila mwaka tangu tupitishe katiba, serikali itenge pesa ya kuharakisha maendeleo sehemu kama hizi zilikuwa zimesahaulika. Equalization fund. Kwa hivyo iko pesa ya kuona ya kwamba tutaharakisha maendeleo. Na tukianza uchaguzi mwaka ujao, hiyo mambo itaanza. Nimefurahia kuona wamama na wababa wanajitolea kuwatumikia kukiwapatia jengo. Lakini kipimo ni gani? Kipimo ni ile ile ya zamani au ni gani? Sababu hata mimi naomba kura ya urais ya mwaka ujao. Ile kipimo mtatupimia wale wote tunauliza viti. Muangalie muone kama mtu wako na utu, ni mtu atabeba shida za wale wengine, au ni mtu wa kujipenda, akipata anafikiria wengine wamepata. Mtu ataenda kujakua yote kule na watoto yake na marafiki yake, afikiria ni kila Mkenya amepata. Muangalie kama ni mtu mwaminifu. Mtu ataangalia na kusimamia mali yenu bila kugusa. Mtu atatosheka na ile mshahara mtampatia na sio kuharibu mali. Sababu pesa ikinja ile nimemuelezea, sababu pesa itakuwa nyingi. Sasa pesa imegawa na sheria, ndivyo kiasi ya kila county inatoka kule ikiwa imetaja. Ndivyo kusiwa na county inagawiwa yote, nyingine haipati. Sababu ukienda leo utakuta njia ya lami inatengenezwa Udhaya, inatengenezwa Bodo, sio Kibera. Prime Minister amepeleka huko mbele. Inatengenezwa Bondo na inatengenezwa Gatundu kwa Minister of Finance. Hatutaki hiyo. Tunataka kila county ipate yake.